Na tukirejelea siasa ni kwa mrengo wa Kenya Kwanza umeahidi kufanya mabadiliko sekta elimu iwapo utachukua hatamu ya uongozi. Vinara wa mrengo huo wakiongozwa na Naibu Rais William Ruto pamoja na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walidai kwenye mkutano wao huko Busia kuwa mfumo mpya wa elimu yani CBC ni mzigo kwa Mkenya wa kawaida. Wycliffe Oketch na taarifa zaidi. Muungano wa Kenya Kwanza umeendeleza kampeni zake katika eneo la magharibi mwa nchi kwa kuandaa mikutano ya hadhara katika miji ya Malaba na Nambale na kisha katika vituo vya biashara vya Botula, Ogalo na Mubuayo katika kaunti ya Busia. Vinara wa muungano huo wakiongozwa na Naibu Rais William Ruto wakiirai jamii ya Waluya kuunga mkono muungano huo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Botula, mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi akisimama kidete kwamba wakati umewadia kwa jamii ya Waluya kumtenga kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, akisema kiongozi huyo aliyewahi kuwa waziri mkuu ameiadaa jamii hiyo kwa muda mrefu. Mbona yeye anaweka jam kule? Anaweka traffic jam. Hataki wengine waende mbele. Hapana bwana, saa hii tumesema sisi wenyewe kama hataki kuondoa jam, sisi tutamuondoa ndio jam itoke huko mbele, Wakenya wengine waende mbele. Viongozi hao waliwaambia wafuasi wao kwamba iwapo wataibuka washindi kwenye uchaguzi mkuu ujao, wataleta mabadiliko kadhaa ikiwemo kwenye mtala wa elimu ambapo wataondoa ule mpya wa CBC na kuanzisha mfumo utakaouiana na mahitaji ya Mkenya wa kawaida. Tutahakikisha elimu inakuwa ya bure kwa wanafunzi wa wazazi wetu. Na sio tu kusema elimu ni ya bure, alafu mtoto akifika shule, leta kalamu, leta lunch, sijui leta activity, nunua basi, nini. Hizi vitu zote zinasumbua wazazi. Tutahakikisha elimu ni ya bure na ni ya bure kwa kila mzazi. Watoto wanaumia, walimu wanaumia. Sisi tunasema tukipata mamlaka kama Kenya Kwanza, tarehe 9 mwezi wa August, na mimi najua kwa hiari ya Mwenyezi Mungu mtatupatia uwezo huo, tutangoa huo mfumo wa CBC, tulete mfumo wa elimu ambao unaeleweka na Wakenya wote. Waliongeza kwamba mabadiliko wanayonuia kuleta katika sekta ya kilimo yatakomesha mafuriko ya kila mara ya Budalangi. Aidha, kundi hilo limesema limejitolea kuleta mazingira bora ya kibiashara kwa wote, huku likiahidi kuwasaidia wakulima kuimarisha uzalishaji. Ukisikia Musalia Mudavadi anasema uchumi bora pesa mfukoni, Weta anasema haki na usawa, sisi tunasema bottom. Hiyo ni mambo yote ni ya nini? Ni ya uchumi. Pia walisema kwenye ajenda ya kufufua uchumi watahakikisha ukuaji wa viwanda na bima ya matibabu kwa wote kabla ya mwisho wa mwaka huu. Before December this year, kila mmoja wenu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Na kila mtu utaenda hospitalini, utatibiwa, kadi ya NHIF itakusimamia, utaenda nyumbani bila kulipa pesa yoyote. Muungano wa Kenya Kwanza utakuwa ukiendeleza kampeni zake katika eneo la magharibi mwa Kenya kwa kuandaa mikutano katika kaunti ya Kakamega siku ya Jumanne na Trans Nzoia siku ya Jumatano kabla ya kubadilisha mkondo kuelekea kaunti za Kisii na Nyamira. Wycliffe Oketch, Darubini, kutoka kaunti ya Busia.